Na sasa tuangazie yanayoendelea huko Iran, ambapo nchi hiyo imeadhimisha uteuzi wa Ayatollah Mojtaba Khamenei kuchukua nafasi ya baba yake kama kiongozi wa juu zaidi kwa kufyatua makombora chungu nzima kuelekea Israel na eneo la Ghuba leo Jumatatu, huku vita hivyo vikisababisha bei ya mafuta duniani kupanda maradufu. Sylvia Mwehozi na taarifa zaidi. Iran imemtaja Mojtaba Khamenei, mwana wa kiongozi mkuu aliyeuawa, kuwa mtawala mpya wa jamhuri hiyo ya Kiislamu na hivyo kumweka mamlakani kiongozi mwenye msimamo mkali wa kidini, wakati vita hivyo vinavyozidi kuenea kanda ya Mashariki ya Kati vikisababisha bei za mafuta kupanda maradufu. Katika kuadhimisha uteuzi wa kiongozi mpya, Iran imezindua mashambulizi mapya dhidi ya miundombinu ya nishati ya nchi za Ghuba na kuelekea pia Israeli. Tel Aviv tayari imemtaja Mojtaba kuwa mtu atakayelengwa. Vyombo vya habari vya serikali ya Irani vimeripoti kwamba baraza la wataalamu, ambalo ni chombo cha juu cha viongozi wa kidini mjini Teheran, halikusita kumchagua kiongozi mpya licha ya ukandamizaji wa kinyama wa Marekani na utawala mwovu wa Kizayuni. Kisha vilionyesha kombora ambalo lilikuwa tayari kufyatuliwa likiwa na maandishi, kwa amri yako Said Mojtaba. Kulingana na balozi wa zamani wa Israel nchini Marekani Michael Oren, wakati akizungumza na kituo cha utangazaji cha ABC News, kiongozi yeyote mpya wa Iran ambaye ataendeleza misimamo mikali huenda akalengwa na Israel. Inaonekana kwangu kwamba kiongozi yeyote atakayekuja na kusema ataendelea na kampeni ya kuiangamiza nchi hii, basi Israeli ina wajibu wa kujaribu kumwondoa. Lakini kama atatokea kiongozi tofauti atakayesema atabadilisha jinsi Iran inavyoshirikiana na majirani zake na jinsi inavyoiona dunia pamoja na nafasi ya Iran katika kanda na kimataifa, basi Israeli haitakuwa na tatizo naye. Wakati vita hivyo vikiingia siku yake ya 10, Iran imezishambulia nchi za ukanda wa Ghuba kwa makombora na ndege za droni, ambapo Saudi Arabia ilizuia ndege zisizo na rubani zilizolenga visima vyake vya mafuta, huku kampuni ya nishati ya taifa ya Bahrain ikionya kwamba huenda isiweze kutimiza mikataba ya mauzo ya nje baada ya shambulio la kombora. Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait nazo pia zimeripoti mashambulizi. Na bei za mafuta duniani zimeendelea, ambapo bei ya pipa la mafuta ghafi imepanda kuvuka dola 100 kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine miaka 4 iliyopita. Masoko ya hisa duniani ikiwemo yale ya Japani na Korea Kusini yametikisika, huku madereva nchini Ufilipino wakionekana kupanga foleni kubwa kujaza magari yao mafuta, na Vietnam ikijiandaa kuondoa ushuru wa uagizaji mafuta. Rais Donald Trump amepuuzilia mbali kupanda kwa bei ya mafuta, swala ambalo ni nyeti kisiasa nchini Marekani, akisema ni athari ndogo ya matokeo ya kuondoa kila alichokitaja kuwa kitisho kikubwa cha mpango wa nyuklia wa Irani. Hayo yakiendelea, huko Lebanoni nako mapigano yameongezeka. Wanamgambo wa Hezbollah wanaungwa mkono na Iran wamesema kuwa walikuwa wanakabiliana na wanajeshi wa Israel waliotua mashariki mwa Lebanoni kwa helikopta 15 kutokea upande wa mpaka wa Syria. Lebanoni ilitumbukia katika mzozo huo wiki iliyopita baada ya Hezbollah kuishambulia Israel kufuatia kuuawa kwa Khamenei mkubwa. Ni Sylvia Mwehozi huyo. Na tukisalia katika ripoti inayofungamana na hiyo, ni kwamba baraza la wataalamu wa Iran limemteua Mojtaba ambaye ni mwanawe Ali Khamenei kwa kiongozi mpya mkuu wa nchi hiyo. Uteuzi huo unaashiria kwa uongozi wa Iran uliovitani na Marekani na Israel umechagua mkondo mapambano. Thelma Modzaya anaeleza zaidi. Mojtaba Khamenei alizaliwa tarehe 8 mwezi wa Septemba mwaka 1969 eneo la Mashhad, na ni mwana wa pili wa kiume wa kiongozi wa Iran wa zamani aliyeuawa na shambulio la angani la Israel mwishoni mwa Februari mwaka huu. Baraza la wataalam 88 limemteua Mojtaba kuwa kiongozi mpya mkuu wa Iran, ikiwa imepita wiki moja tu tangu vita kuanza na Marekani na Israel. Mojtaba anaelezwa kuwa mtu wa mafumbo ambaye pia ni mwenye ushawishi mkubwa katika mamlaka ya Iran. Anaaminika kuwa na uhusiano wa karibu na Pasdaran, kikosi maalum cha usalama kinachosadikika kuwa na mamlaka makubwa nchini humo. Baraza kuu la wataalam wa Iran limewarai raia wa nchi hiyo kusimama na kiongozi mpya aliyeteuliwa na kumuunga mkono ili kulinda amani. Hata hivyo, upo mtazamo tofauti. Mojtaba anatazamwa kama mrithi wa uongozi ulio na msimamo mkali. Duru zinaeleza kuwa Rais Donald Trump wa Marekani amenukuliwa akisema kuwa uteuzi wa mwanawe Khamenei hautokubalika na kusisitiza kuwa kiongozi huyo
huyo mpya wa Iran hatodumu iwapo hawatakuwa na ushirikiano na Washington. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel alisema wiki iliyopita kuwa yeyote atakayeteuliwa kuwa mrithi wa Ali Khamenei atakuwa mradi wa kuondoshwa. Kulingana na mchambuzi Ibrahim Rahbi, Iran imetuma ujumbe wa moja kwa moja kuwa haitotishwa au kuhangaishwa. Uteuzi huu unatoa ishara moja tu kuwa Irani bado wamesimama kwenye njia ile ile, na huenda wakawa wanaenda kwenye njia kali zaidi kuzidi njia ya awali waliokuwa wamesimama. Uteuzi wa Mujtaba unatuma salamu moja kwa moja kwa upande wa pili kuwa Irani haitishwi wala haitetereki na wala haijabadilisha msimamo wake. Kiongozi huyu anafikiriwa kuwa labda anaweza kuja kwenda tofauti kidogo na babake katika uamuzi wa mwisho ambao ndio Iran wamekuwa wakiuzungumza, kutoa fatwa, agizo la Irani kumiliki nyuklia. Mojtaba Khamenei alipata umaarufu wake katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2005 alipokuwa na mkono kwenye mchakato huo uliompa ushindi Mahmoud Ahmadinejad aliyetokea kikosi cha IGRC ambaye hakuwa nafahamika. Alijiunga na IRGC mwaka 1987 baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili. Na tukamilishe uchambuzi wa ripoti zetu huko Kenya, ambapo takriban majimbo 16 nchini Kenya yameathirika na mafuriko. Katika mji mkuu Nairobi, familia zipatazo 3,500 zimeathirika. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha mwishoni mwa wiki imefikia watu 43. Mwandishi wetu wa Kisumu, magharibi ya Kenya, Musa Navie ametuandalia taarifa hii. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma inayoangazia mipango maalum imetoa wito kwa Wakenya maeneo yote nchini kuwa makini kwa kuzingatia usalama wao, hasa barabarani na kutovuka mito iliyofurika na nyingine iliyovunja kingo zake, huku akiagiza afisi zote kiwango cha majimbo kuimarisha kitengo cha kupokea taarifa za mafuriko na wahanga ili kuharakisha huduma za dharura. Waziri Geoffrey Ruku ameeleza kuwa Nairobi ndiyo iliyoathirika zaidi, barabara na majumba yakifurika, baadhi wakifia ndani ya magari. The government is assisting the displaced families. Serikali inasaidia familia zilizoathirika kwa kuwapa msaada wa dharura kupitia idara ya kitaifa ya mipango maalum, na washirika kama shirika la Msalaba Mwekundu wanasaidia kupanga makazi ya muda makanisani na shuleni. In churches, in schools. Familia kadhaa Nairobi zinaendelea na harakati za kuwatafuta wapendwa wao, hasa baada ya kutoweka tangu mafuriko hayo, nyingi ya tafuta hizi zikiishia kwenye makafani na wengine wasijulikani walipo. Jimboni Kisumu, familia 381 zimeachwa bila makao baada ya mito Sondu na Awach kuvunja kingo zake kutokana na mvua nyingi. Familia zingine takriban 300 pia zikiachwa bila makao baada ya mto Sondu Mirui kuvunja kingo zake jimbo la Homa Bay. Mamlaka kuu ya usalama wa barabarani Kenya KENHA imefunga barabara na daraja kadhaa, ikiwemo daraja ya Migori, jimbo la Migori linalopakana na Tanzania upande wa Isibania. Mamlaka hiyo pia ikifunga barabara nyingine sehemu mbalimbali za nchi ikiwemo ya Migori. Sasa tunaomba kama tunaweza pata mahali pa kuishi. Hatuwezi ishi shule na watoto wanasoma shuleni. Bado ilisingira mpaka boma, mpaka kila kitu imesingira, hata choo zote zimejaa maji. Shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Nyanza kupitia mratibu wake Samuel Omondi linasema hali ya kujitafutia kimaisha ya wakazi walioathiriwa na mafuriko imetatizwa, na hivyo kuhimiza msaada wa dharura wa chakula, huduma za matibabu ili kusaidia waathiriwa. Miongoni mwa majimbo yaliyoathirika ni Nairobi, Kisumu, Migori, Homa Bay, Bungoma, Narok, Kericho, Makueni, Kwale, Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nakuru na Kajiado. Kulingana na takwimu za jumla, familia 10,863 zimeathirika huku familia 4,845 zikiachwa bila makao. Musa Navie, DW, Kisumu.